All Time TV. Let heaven fill your mind. Kuna mtu hajawahi sikia hilo neno leo. Na 1 Peter chapter 4 verse 17 and 18. Wapendwa, kama yule ako kwenye anasemanga, kwanza imetumia jina righteous. Righteous is to be right with God. Kama huyu righteous ni scarcity. Aokoke. Yani anasemanga mimi naombanga, ninafunganga, kanisa letu linahubiriwa, linafunzwa, unaambiwa kama huyo kuokoka kwake. Ni nadra kidogo tu. Je, huyo huyo ambaye ni mwenye dhambi atakuwa wapi? Alafu inatuambia therefore kwa hivyo fanyeni hivi. Kama unasafa kwa sababu ya kutenda mema, usafe, commit your souls to God. Just peana to souls is the word soul. Soul is where the decision making zimewekwa, or the will power, the power of making decisions. Kwa hivyo, your decisions, commit them to God. Kama yule mwenye yule anasema ni righteous, kuokoka kwake ni nadra. Department ya grace, narrow path, ushirika wa mtu na Yesu. Jesus is the narrow path to heaven. All Time TV. Let heaven fill your mind.